Bamira wakaja tiba kagado buza mchibanda. Awo mkwano. Bambi. Mami uno. Mami kwata video. Wino Snapchat waguru. Snapchat ino waguru. Mami kakwata kafana nye. This is what we call love. This is what we call true love. Twaja nyo eh. Mami atide. Mami atide bami tomunenya. Mami atide. Yes, mami, thanks for loving us, you know. Nina mwaka zungu mwe temungezale mungezesa, temungezesa, temungezesa. Nosewo wa muto mukuru. Kachikwe mama neobela mungyo batata. Nga wachawa chimenke, nga mwala wa mwagala. Obage na muku omute. Obage na kuto uwa kwa weza alina. Boy, obage na kuto uwa kwa weza alina. Amwade ne sente. Boy, sivira vye. Zembate ni wano mpama mike, mami hada atitenga akankan. Kati zembate mkute konga mungumia. Zembate ngumia mami na awe. Ah. Ha, the nation. Somebody never told me.